Meru hoy, Meru hoy, Villana hoy, Villana hoy, hey, hey, anaye macho na, anaye sikio na, nimeona kama leo Meru imechacha, andua Meru mugeni, mugeni keiri. Timeona Gitobu Manyara alimwambia nyinyi 1991 tulikuwa hapa Kinoru Stadium, tulikuwa hapa na Jaramogi Masinde, Muliro Martin, Shikuku, Joy Nzenge, wakati ile ya wakati ambayo harakati ya ukombozi ya pili ilichacha. Siku hii walitoa hapa Kinoru Declaration. Sasa leo hii baada ya sasa miaka 31 tumerudi Kinoru tena. Nataka kutoka hapa na Kinoru Declaration. Muko tayari? Muko tayari? Tunataka Wameru wajiunge na Wakenya katika harakati ya ukombozi wa tatu, the third and final liberation of Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ikafukuza mzungu. Ukombozi ya pili ilimaliza utawala ya kidhuluma na kimabavu, udikteta, ikaleta katiba mpya. Ukombozi ya tatu na ya mwisho ni ya kiuchumi, ni ya vijana na wakina mama. Vijana mko tayari? Na mama mko tayari? Na baba aendelee, siendelee? Aendelee, siendelee? Kama nasema aendelee, nione kwa mkono. Tunasema Wakenya tuna sababu, pili tuna nia, tatu tuna uwezo ya kubadilisha maisha katika taifa letu. Adui tuko nao tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ugonjwa, ujinga na umaskini, sawa? Hawa ni maadui tunaweza kuangusha chini, sio? Muko tayari? Muko tayari? Na hakika kama muko tayari, tutaweza. Tutaweza. Tumesema kwa upande ya ujinga, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote, kuanzia hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, kupitia primary, kuingia secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena. Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero. Wakimaliza masomo yao watapata ajira, kazi mzuri pale, ambao watapata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Hati kazi mekataa wheelbarrow.
Onyesha ni Ruto, wangapi wane kataa ili baro ni wane kamkono. Hello. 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 Hawa jamaa 2013 waliahidi vijana watoto ati ndani ya miezi sita kila mtoto anakuwa na laptop katika shule. Sasa ni miaka ni 12, wale watoto wanamaliza form 4. Sasa ilikuwa nitakana mawe dijitali. Sasa wakimaliza form 4 unawapatia wilbaro. Ja, hiyo ni ungwana, hiyo ni ungwana. Hata ile laptop ambayo alikuwa aliwahidi watoto, watoto walipata? Walipata hii laptop? Wengine walisema ati kila mwaka watakuwa wanazalisha kazi milioni moja. Milioni pale ambayo imeandikwa hakuna kazi, watabadilisha itaandikwa kuna kazi. Hiyo kazi mmeona? Mwana hiyo kazi waliahidi stadium kila county. Hizo unaziona hizo stadium? Unaona hii stadium? Hii sasa imejengwa na county na Uhuru hii. Sawa sawa. Vile vile hao wote walisema ati kila Mkenya atakuwa kumuta mdelekuwa kwa hana njaa, watamaliza njaa. Umeona haya umefanyika? Umefanyika? Ahadi ya Tanga Tanga ni kama kunyamba kwa punda. Hello. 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 Tumesema tunataka kwanza kusaidia wakulima wetu. Yosema umeona huyu Munya amefanya mzuri sana katika wizara ya kilimo. Ameleta reforms pande ile kwa sekta ya mahindi, kwa sekta ya majani chai, kwa sekta ya kahawa, kwa sekta ya pareto, hata kwa kule ya avocado. Ndio nimesema Munya ataendelea kufanya kazi. Wale wakulima wetu watapata msaada ya serikali. Tumekuwa upande ya vifaa vya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya kemikali, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Sawa? Eh? Alafu kwa upande mwingine tumesema tutajenga viwanda. Hii Meru ndio ni capital ya Eastern Kenya, mlima Kenya pande hii, sio? Hapa itakuwa production center hapa. Ile kuna barabara mbili hapa. Ile inatoka Kibwezi kupitia Kitui, kuingia Mwingi, Uzweni, kupitia hapa mpaka Isiolo. Inaendelea mpaka Addis Ababa, Ethiopia. Alafu kuna ile Lapset inatoka Lamu, inapitia Garissa, inapita hapa hapa Isiolo, inaelekea mpaka Juba, Sudan Kusini. Sawa sawa. Sasa bidhaa kutoka hapa Meru inaingia kwa Lapte papa papa moja kwa moja mpaka Lamu, alafu inaenda Ulaya, na kutoka Ulaya na kuja namna hiyo, kutoka Japani, kutoka Uchina, kutoka Arabuni, India, yote inapita hapa hapa. Sawa sawa. Ajira itapatikana wingi kabisa kwa vijana hapo. Sawa sawa. Hii eneo hii itakuwa ni a manufacturing hub ya eastern part of Kenya. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri?
vijana watapata ajira mingi zaidi. Wale ambao wanatoa nataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutaweka hazina mpya pale ambao wataweza kwenda na kukopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa. Na watu wajua kali na mabodaboda watapata msaada kutoka kwa serikali yetu, watapata mkopo kwa bei ya chini. Na watu wajua kali, tunaanzisha mpango mpya inaitwa kwa kimombo Recognition of Prior Learning, RPL. Kwa Kiswahili inaitwa shahada ya jitihada. Wewe labda hukupata certificate ya shule, lakini umesoma kazi, unajua kazi ya kuchoma chuma, welding, mwingine ni mechanic, mwingine electrician, mwingine ni plumber, mwingine ni seremala, mwingine unajua kuzeeka nyumba. Hayo yote utapata shahada ya jitihada, itasaidia wewe kupata ajira kandarasi ya serikali. Sawa. Tutainua hawa watu wetu wa hali ya chini, MSMEs, tutawainua kabisa. Tumesema wakina mama watapata vile vile mkopo kule vijana wanapata, kila kitu naenda sambamba. Sawa. Kwa upande ya ugonjwa tumesema tunaleta Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinakuja karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake kuna manases, kuna madaktari na kuna dawa ndani yake. Alafu kila Mkenya, watoto, vijana, wazee, wakina mama, watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Eh? Hello. Mwongeje mambo ya mabarabara. Barabara ya hapa Meru yote mimi najua. Nilikuwa waziri wa barabara na permanent secretary yangu alikuwa engineer Erastus Mwongera. Engineer Erastus Mwongera ni alikuwa permanent secretary yangu. Na yeye pamoja tumezuru Meru hii yote, na barabara zote tuka classify yote. Sawa? Zitapakwa lami. Tutaleka ile nyoka nyeusi. Na kwenye we.